Karibu kwenye meza ya Vic Dimples, endelea kusubscribe ili kupokea taarifa pindi tunavozi upload. Na kwenye taarifa hizi bado tunamuangazia Deputy President Rigathi Gachagua ambaye amezidi kukumbwa na matatizo, na hii ni baada yake kuwa impeached. Ikumbuke kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuwa impeached kipindi bado alikuwa akiumwa akiwa yupo admitted katika hospitali kuu ya Karen. Unapata kwamba pindi tu baada ya impeachment yake Rigathi Gachagua aliweza kunyang'anywa timu yake ya usalama na vile vile magari ambayo alikuwa akitumia kwa usafiri yaliweza kuchukuliwa mara moja, na hivyo tunavoongea sasa hivi hata akiondoka hospitalini hapo siku ya jana Rigathi Gachagua hakuwa na usafiri wala timu yoyote ile ya ulinzi. Cha kushangaza ni kwamba Deputy President Rigathi Gachagua aliweza kutoka kwenye hospitali kuu ya Karen akitumia gari aina ya RAV4, na hivyo vile vile masaibu yake hayakuweza kuishia papo hapo. Vile vile Rigathi Gachagua ameweza kutimuliwa katika nyumba ya naibu rais ambayo ipo situated katika eneo la Karen, na sasa hivi tunavozungumza ni kwamba naibu rais yupo katika his private home in Karen. Na cha kushangaza ni zaidi ni kwamba hakuna maafisa wote ambao wameweza kupeanwa ili kumpa ulinzi naibu rais Rigathi Gachagua, japokuwa kesi yake bado itasikilizwa. Kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ni askari wa kawaida tu ambao wanampa ulinzi Rigathi Gachagua katika nyumba yake private ambayo iliyopo jijini Nairobi katika mtaa wa Karen. Masaibu hayo hajaweza kuishia hapo, kwani benefits zingine zote ambazo amekuwa akipokea kama naibu rais zimeweza kukatizwa mara moja, na hivyo hatakuwa na chochote kile ambacho atakuwa anapata faida kama aliyekuwa akihudumu kama naibu rais wa taifa la Kenya. Bado ni masaibu ambayo wengi wanajua kwamba Rais William Ruto yupo nyuma ya hilo, na hii ni baada ya Rigathi Gachagua kupeana hotuba ya takriban dakika 30 hapo siku ya jana akizungumzia jinsi William Ruto ameweza kumpitishia katika moto mkali takriban mwaka mmoja ambao umepita. Sasa hivi yupo katika private home katika eneo la Karen na hana usalama kwa aina yoyote ile. Ni swala ambalo Wakenya wameweza kugadhabishwa sana nalo, wakihisi kwamba Rais William Ruto ameweza kumtesa sana aliyekuwa msaidizi wake Rigathi Gachagua. Lakini yote 9-10 tunangoja kuona kwamba koti itakuwa inachukua maamuzi yapi baada ama kabla ya kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu rais baada ya kuchaguliwa na deputy ama na President William Ruto. Sisi kama Vic Dimples bado tunafuatilia taarifa hizi, na bila shaka ujio wote ambao unazunguka ulingo wa siasa katika taifa la Kenya utakuwa unapata ujio wote kwenye channel hii. Unachohitaji ni kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavozi upload, na bila shaka ndani ya Vic Dimples utakuwa unapokea ujio wa kila kitu, au sio? Tupatane tena muda si mrefu kwenye taarifa zingine. Peace.